kiwome amu wako nitoroka. Ikiwa nahisi kwamba ujisikii na mimi tena, na mbona mekuwa ngumu kunidokeza. Naona ni bora nilie leo badala ya kesho. Kupendwa usipendwe ni kama kujitia kitanzi. Nitachimba na sururu kwa ardhi nikitafuta penzi lako. Ni eri nipigwe fimbo kwa mwili, sababu nitajikuna ama nitajikanda na maji moto. Maumivu ya penzi mtu ajikuni wala ajikandi na maji, na kuna upasuaji. Lelelelele, kama kuna kosa nimewaifanya, na kama kuna jinsi tunaweza leta, na kama kuna kitendo tungeweza tenda, nitafanya, nitatenda, nitafanya, nitatututu, nitapapapapanya, nitatiridina. Ukihesabu ni mara ngapi umenisamehe, ni kama kuhesabu mara ngapi mtoto karibu nepi. Usichoke, usiondoke, niko hapa baby. Kama kuna kosa nimewaifanya, na kama kuna kinywa nilaweza leta, nitafanya, nitatenda, nitafanya, nitatenda, nitatutututututu, Master Jay, I'll start with you. Look me. Yes. Bwana, ameimba vizuri, amemiliki jukwaa vizuri, hatuwezi kumnyima hayo. Kafanya vizuri sana. Norman, you did me proud. Nashukuru sana brother. Asante sana. Asante. Salama. Wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Ulianza kausheni basi, vipi? Ulianza taratibu kwa chini kidogo. Ndiyo. Lakini mwisho wa siku ukatafuta viatu ambavyo vilikuwa vinakufaa. Umefanya fresh ile mbaya. Asante sana. Asante. Madam Rita amemchagulia wimbo ambao unaendana na personality yake, ambao unaendana na vocal range yake, na ndoma anameutendea haki. Alikuwa comfortable na huo wimbo, na kusema roho kweli amefanya vizuri sana. Master Jay. Kumpigia Norman kura ni kodi EBSS05 kwenda 155 30. Asante sana Norman. Asante Vinet. Nahisi Master Jay alitambua kwamba range yangu iko vipi, na ndio maana akaona bora anipe kile kigezo cha mimi kuweza leo kunifanya niwe hivi. So yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu.